Zama za kidigiti ni zama za teknolojia. Ndio. Kwamba sasa hivi wewe na simu yako umemaliza kila kitu. Simu unaweza ukaangalia habari kwenye TV, kama TV tu. Simu unaweza ukaitumia kama kompyuta, unaweza ukatumia pia kompyuta, lakini unaweza ukatumia na vifaa vingine kufikisha taarifa. Lakini sasa hivi kwa zama za kidigiti zimerahisisha hata ufanyaji biashara na zimebadilisha mambo mengi ya namna tunavyowasiliana. Na hiyo haishi kwenye kuwasiliana tu, hata kutengeneza habari. Namna tunavyotengeneza habari sio kama zama zile. Kwamba leo hii hata gazeti unaweza ukalisoma mtandaoni, au unaweza ukasomewa kitabu, unaweza ukasomewa gazeti. Kwamba huko barabarani kwenye gari unasikiliza podcast, tayari unasomewa lile gazeti. Kwa ni zama zenye mabadiliko ya teknolojia ambazo zimerahisisha na zimekuja na fursa na changamoto zake. Kwa ndio zama hizo ambazo tupo na zinakwenda kwa kasi kweli kweli. Na usipoenda nazo kwa hiyo kasi iliyopo, utashindwa kuwepo sokoni, utakuwa haufiti au haufai kukaa kwenye hilo soko. Na zama hizo zimekwenda na mambo mengi kwa masuala ya ajira, upatikanaji wa taarifa, tunasema demokrasia katika upatikanaji wa taarifa. Leo taarifa inatokea mahali fulani, ni hapo hapo umeshaipata, ndo zama za kidigiti. Leo taarifa inatokea nchi fulani, hapo hapo umeshaipata kwa wakati huo huo, lakini utaipata katika lugha tofauti. Wewe ni wa lugha fulani unazungumza Kiarabu, unaweza ukaibadilisha hapo hapo na ukasoma kwa lugha yako. Kwa hiyo tuko kwenye zama ambazo zina mabadiliko makubwa kweli kweli ya teknolojia na inayoenda kasi sana. Usipokubali kubadilika, basi wewe utakuwa umeachwa nyuma kwenye kila kitu.